Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukakaa chini. Ninawasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Ninyi watu wazuri sana mpendwao na Bwana wa TAG Mwenge. Hongera sana kwa kuchagua kuwepo mahali hapa. Tunapendelea kujifunza kwenye semina hii. Kuna vitu tutakavyogusa ambavyo vitamsaidia yule ambaye atakuwa amefungua moyo wake na yupo tayari kusaidika. Amina. Maana tunazitaka baraka, si ndio? Baraka za Pasaka. Na semina hii tumesema kichwa cha masomo yetu kwa siku hizi 4 ni jinsi ya kuwa mnufaika endelevu wa baraka za Pasaka. Na jana tulisoma fungu la maandiko ambalo lilikuwa ndio msingi wa ile tulioanza kujifunza siku ya jana. Katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 12 tulisoma mistari kadhaa hapo, na tukasema kwamba Pasaka asili yake au chimbuko lake ni ile Pasaka iliyofanywa na Waebrania au wana wa Israeli kule Misri walipokuwa kwenye ule mchakato wa kutoka kwenye ule utumwa. Mungu akawa amewaelekeza au amewapa agizo ya kwamba kila familia wachinje mwanakondoo, alafu damu yake waipake kwenye miimo na vizingiti vya milango yao, ili malaika atakayetumwa kwa ajili ya kuangamiza wazaliwa wa kwanza wa Misri atakapoona ile damu itakuwa ni ishara, au kwa lugha nyingine itakuwa ni alama, atapita juu ya. Na tukasema kwamba hapo ndipo penye asili pia ya neno Pasaka. Kwa Kiingereza ni Passover. Kwa hiyo Waebrania wakasalimika, lakini kukawa na kilio kikubwa sana miongoni mwa Wamisri, kwa sababu katika kila nyumba mzaliwa wa kwanza alikufa. Wazaliwa wa kwanza wa wanadamu mpaka wa wanyama. Na tukasema sasa yule mwanakondoo aliyechinjwa, kwa ufafanuzi anaotupa Paulo kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 5, mwanakondoo yule ni Yesu Kristo. Kwa sababu mambo yaliyofanyika wakati wa Agano la Kale yalifanyika kama kivuli, kama kielelezo. Yaani Agano la Kale ni kivuli cha yale ambayo yalikuwa yamekusudiwa yafanyike kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo Yesu ambaye anatambulishwa na Yohana Mbatizaji kama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, huyo ndiye mwanakondoo halisi sasa. Yule ambaye wakati ule wa Musa wale wanakondoo waliochinjwa wakati wa Musa walikuwa ni wa mfano, lakini halisi ni Yesu Kristo. Na yeye ndiye ambaye alitosheleza sifa ambazo zilikidhi vigezo anavyovitaka Mungu, ya kwamba akifa huyo inatosha kuwa amekufa kwa niaba ya kila atakaye mwamini, ili asikabiliwe na adhabu ya kifo kwa sababu ya dhambi. Na ndio maana tunasema kwamba kifo chake Yesu Kristo ni kifo cha malipizi. Alikufa kwa niaba yetu, lakini uhalisia ya kwamba kweli amekufa kwa niaba yako ni pale utakapokuwa umemkubali. Sasa sisi jamani, si tumemkubali? Sisi tumempokea huyo Yesu? Sisi tumekiri kwamba yeye ni Bwana? Tumekiri kwamba huyo ni Mwokozi? Tumekubali kujitoa kwake? Kwa hiyo adhabu ya kifo haipo juu yetu, kwa sababu Yesu alikufa kwa niaba yetu.
na kwa sababu hiyo sisi tumepatanishwa na Mungu. Kwa sababu hiyo hatukabiliwi na hiyo hukumu ya kifo. Kwa sababu hiyo tumepokea ukombozi, tumepokea wokovu. Kwa sababu hiyo tuna uzima wa milele, na kwa sababu hiyo tutaishi na Bwana milele baada ya maisha ya dunia hii. Maana maisha ya dunia hii tukiwa katika miili hii ni maisha ya kupita, lakini mbele yetu yapo maisha ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapozungumza habari za baraka za Pasaka, unatakiwa ujue kwamba zipo zile za wakati huu wa sasa ambazo ni temporal, yani ni za muda tu kitambo kwa maisha ya hapa, lakini zipo zile za milele ambazo ndizo bora zaidi na ndizo zenye thamani kubwa zaidi. Bwana Yesu atusaidie. Sasa leo tusonge mbele, tutakwenda kujifunza faida za kuzaliwa mara ya pili. Maana na faida za kuzaliwa mara ya pili, mambo mawili hapo tunakwenda kujifunza leo na kesho. Nadhani leo kwa muda tulionao tunaweza tukamudu kuchambua maana ya kuzaliwa mara ya pili, alafu kesho tukamalizia faida za kuzaliwa mara ya pili, ili tusiende kwa kukimbia, twende taratibu. Tuombe. Jina lako Baba libarikiwa na kutukuzwa. Asante kwa sababu umenipa neema tena kusimama mbele za ndugu zangu hawa uwapendao, ndugu zangu hawa wa thamani kubwa sana. Asante kwa sababu nimepata heshima hii ya kwamba niweze kuwa mnenaji kwenye semina hii. Ninanyenyekea sasa kwako Bwana, unitumie kama chombo chako kama upendavyo mwenyewe. Maana na faida za kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili. Ninapotafakari habari za kuzaliwa mara ya pili, ninapotafakari habari za kwamba maana yake hasa ni nini, na kwamba kanisani hali ikoje kwa habari za kuzaliwa mara ya pili. Maana hata kabla sijachambua unafahamu, ila leo tutakapochambua utajikuta tu kwamba kuna vitu umeongezewa vya kukusaidia zaidi, na kama vingine tutavisema vile vile unavyovijua, basi kwa neema ya Mungu Roho Mtakatifu atavipa mkazo mkubwa zaidi ili uweze kuviishi. Maana haitoshi kuwa na ufahamu wa kiakili, haitoshi, lakini natakiwa ufahamu huo au maarifa hayo yaweze kuwa halisi. Kwa kama unazo kweli za msingi sana ambazo unazifahamu, lakini haujazizamisha vizuri kwenye moyo wako na zikafanyika kuwa sehemu ya maisha yako, zikawa halisi katika maisha yako, katika semina hii ukiwa na utayari, basi zinakwenda kuwa halisi katika maisha yako ili uweze kupata faida. Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, mimi mwenzenu ni mtoto wa mchungaji. Sasa ninakumbuka mambo ya zamani kidogo. Wazungu kuna kitu wanakiita childhood memories, yani kumbukumbu za utotoni. Na kuna vitu vikikutokea hata kama ni zamani sana ukiwa mtoto mdogo, huwa vina nguvu kubwa sana ya kukumbukwa. Hauvisahau. Baba yangu alitikia wito na kuanza huduma rasmi mwaka 1975. Wakati huo mimi nilikuwa na miaka 7 nadhani. Sasa alikuwa kwenye mji ambao alihamia kimsingi japokuwa nyumbani kwetu ndio huko. Enzi hizo tunasema Mbeya, leo hii sasa ni Songwe. Mji wa Vwawa ambao sasa hivi ni makao makuu ya mkoa mpya wa Songwe. Sasa kanisa la TAG halikuwepo, akawa nasafiri kwenda mahali kwingine kuabudu
Kwa hiyo ikaonekana ni vyema kanisa lianze hapo, na yeye ndiye akawa mchungaji sasa wa kwanza mwaka 1975. Kanisa lilianzia tu kwenye chumba kidogo ambacho alipokuwa anajenga alikitenga maalum kwamba hapo ndipo ambapo kanisa litaanzia. Sasa nakumbuka enzi hizo sisi wengine tukiwa watoto wadogo hatuelewi sana, lakini ibada zile zilikuwa na nguvu sana. Uwepo wa Mungu ulikuwa unashuka kwa viwango vya ajabu sana. Karama za rohoni, za unabii na karama zingine zilikuwa ziko active. Na Mungu alikuwa anatenda ishara na maajabu. Miujiza mingi sana ilikuwa inatendeka. Ni kanisa kadogo kwa maana ya watu wachache, na watu hao wanaabudia kwenye kajengo kadogo sana. Hasa miongoni mwa vitu ambavyo siji kuvisahau ni vile ambavyo Mungu alikuwa analithamini kanisa lake na kulitunza ili libakie kuwa takatifu. Hakuruhusu unafiki upate nafasi kwenye kanisa lake. Safari moja, dada mmoja ambaye kumbe alikuwa tayari ameshaanza kujichanganya kwenye mambo ya uasherati, lakini akija kanisani anajibalaguza na ana akti kuwa ni wa kiroho sana ili kuficha maovu yake msimgundue. Sasa siku hiyo kwenye nafasi ya kutoa ushuhuda na yeye akasimama, lakini ni unafiki tu umejaa. Anasema namshukuru Mungu sina nini, anaongea vitu fulani hivi ambavyo ni kama wanasemaga kujifagilia. Vijana wa sasa hivi wanasema kujifagilia, kama kujifagilia fulani hivi. Kabla hajamaliza akadondoka chini, akajaribu kama kujikaza hivi aendelee, haikuwezekana, kadondoka chini. Sasa baadaye mimi najiuliza kama mtoto, kwa nini imetokea hivyo? Ndio nikaambiwa huyu dada huyu ni mwenye dhambi. Sasa hapa alikuwa anavunga, ndio hivyo unafiki kwa ajili ya kuficha maovu yake. Kwa hiyo kilichotokea pale, Mungu amempiga akadondoka chini. Ila Mungu wa rehema hakumdhuru. Alidondoka chini tu, alimwaibisha hapo mbele za watu kanisani. Sasa mimi tangu wakati huo ikatokea hali ya kumwogopa sana Mungu na wokovu wake. Ikanitokea hali ya kuogopa sana kujichanganya katikati ya watu wanaosema wameokoka. Sasa nipo ongezeka kidogo, nimechangamka sasa, na mimi ninatakiwa nifanye maamuzi rasmi kabisa kuokoka. Maana unajua tena ukiwa mtoto mdogo unafuata mkumbo. Sasa unafuata tu mkumbo kwa sababu hiyo inakuwa ni imani ya familia. Alafu sasa kanisa lenyewe liko hapo kanisani, unasalisali tu lakini hauelewi. Kwa hiyo mimi nilipopata fursa ya kufanya uamuzi wangu mwenyewe, nikakwepa ibada hizo, nikaanza kuabudu mahali pengine. Baba yangu alikuwa ni mtg na ameingia kwenye utumishi, lakini mama mpaka wakati alikuwa anaabudu kanisa, alikuwa anaabudu Moravian. Kwa hiyo sasa nikavunga kwamba mimi namfuata mama. Nikaanza kuabudu, tunaliacha kanisa hapo, tunaenda kusali Moravian na mama. Baba na watumishi wa Mungu waliokuwa wanamtia moyo, wakawa wanamtia moyo na wanaomba sana kwa ajili ya familia yetu, ili kama Mungu atugeuze sote, kuanzia mama yetu ambaye sasa hapo ndio anakuwa na influence kwa kusingizia sasa tunamfuata yeye. Kwa hiyo niliendelea, baadaye hata Moravian kwenyewe nikawa siendi, ila tu ni kama tu nimepata sababu ya kukwepa. Masomo yakanipeleka kwingine, nimeenda Songea Boys, nimeenda wapi. Lakini ashukuriwe Mungu, mwaka 1989 tarehe 1 mwezi wa kwanza nikakamatwa vizuri kabisa na Yesu.